Mara nyingi watu wenye fedha huwa wanapitia wakati mgumu kumtambua yupi ni mpenzi wa kweli kwao. Hivyo mara nyingi huwa wanaumizwa kwenye ndoa zao kwa sababu wapenzi wao huwa wanawafuata kwa sababu ya fedha walizonazo. Leo nakuletea simulizi hii ambayo itakufunza nini ufanye ili kumpata mpenzi wa kweli. Katika mji wa Kaloleni kulikuwa kuna familia moja ya kitajiri sana. Familia hii ilibarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aliyeitwa Emmanuel. Wazazi wa Emmanuel walikuwa wakimsii sana aoe, lakini kutokana na hadhi ya familia yao, Emmanuel aliona itakuwa ngumu sana kumpata mke aliye bora. Hivyo akafanya maamuzi ya kwenda kijiji cha pembeni ili kutafuta mke bora. Mji wa Kaloleni ulikuwa ni mji wenye anasa nyingi na starehe nyingi. Hivyo bwana Emmanuel aliona itakuwa ngumu sana kupata mwanamke ambaye ana maadili. Emmanuel alivyoambia wazazi wake kuhusu mpango wake hawakukubali kabisa. Walijaribu kuvuta picha jinsi gani mwanao atateseka katika maisha magumu wakati ni mlisi wa mali zao. Lakini Emmanuel aliendelea kuwashawishi. Aliwaambia kwamba yeye anajulikana sana hapo mjini. Hivyo wasichana wengi watajiigiza kuonyesha kwamba ni watu wazuri kwa sababu wana fedha. Hivyo wazazi wake ilibidi wamkubalie kwenda kutafuta mke bora. Lakini walimwambia kwamba tunakupa miaka miwili tu. Kishindwa inabidi urudi nyumbani. Emmanuel alikaa ndani ya mwezi mmoja ili aziache nywele zake zirefuke ili aonekane kama kichaa. Kisha akaenda sokoni kununua nguo mbaya mbaya kwa ajili ya kuonekana muonekano wa mtu ambaye amechoka kimaisha. Emmanuel akaanza safari yake ya kuenda kijiji cha jirani. Alipofika stendi alikutana na dereva. Akamwambia kwamba mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa hapa mjini lakini nimefilisika mali zangu. Hivyo natamani unipeleke kijiji ambacho kimetulia, kina watu wakarimu ambako naweza nikaanza tena upya maisha yangu. Dereva alimtizama kwa huruma kisha akamwambia niruhusu nikupeleke kwenye kijiji changu. Nadhani huku utakuwa rahisi kuja kuanza maisha kwa sababu watu wa huku ni wakarimu lakini pia wana huruma na ni watu wazuri sana. Emmanuel alikubali kisha akaanza safari ya kwenda huko kijijini kwao. Walipofika, kiukweli kijiji kilikuwa kijaendelea si kama kule Kaloleni, lakini watu walikuwa wanapata huduma za kijamii zote ambazo wanazifahamu. Basi bwana, dereva alimchukua Emmanuel mpaka nyumbani kwake. Kisha akamtambulisha kwa mke wake. Akamsimulia mke wake kuhusu matatizo ya Emmanuel. Mke wa dereva alimpokea kwa moyo mkunjufu bwana Emmanuel. Kisha akamwandalia chumba ambacho Emmanuel angeishi kwa muda mfupi ambao akiendelea kutafuta maisha hapo kijijini. Emmanuel alimshukuru sana mke wa dereva kwa ukarimu wake na jinsi alivyompokea. Ulivyopambazuka, Emmanuel akaingia kijijini kwa ajili ya kuangalia ni mwanamke gani atamfaa kwa ajili ya kumuoa. Ilikuwa ngumu sana kuadapti mazingira ya kijiji kile kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana. Lakini ilimbidi kwa sababu nia yake ni kupata mwanamke ambaye atampenda kweli. Alijaribu kutafuta kazi, akafanikiwa kupata kazi sokoni. Ilikuwa ni kazi ya kubeba mizigo. Kazi hii ilikuwa sio kazi ya kitoto, lakini kwa sababu Emmanuel alikuwa ni mtu wa miraba minne, mwenye nguvu, mtu wa mazoezi, kwake ilikuwa ni kazi rahisi. Watu wengi walikuwa wakimbeza na kumcheka kwa sababu alikuwa amevaa nguo za ajabu na wengine walikuwa ni wakali sana. Lakini bwana Emmanuel alijitahidi kuvumilia. Safari ya maisha ya bwana Emmanuel ilikuwa ni ndefu sana hapo kijijini kiasi kwamba alikata tamaa kwa sababu hakuona kama kuna mwanamke ambaye anaweza kujitokeza ambaye angekuwa mkarimu kwake. Ilipita muda wa mwaka mmoja na nusu hivi. Siku moja ikabidi akae kitako na dereva kisha mwambie ya moyoni, ninahitaji nipate mwanamke kwa ajili ya kumuoa, lakini wanawake kijiji hichi wanakatisha tamaa kwa sababu wengi si wakarimu na hawajai kuwa na roho nzuri kwangu. Dereva alimshauri bwana Emmanuel kwamba asikate tamaa, lakini ajaribu kubadilisha sehemu anayofanyia kazi, ajaribu kuangalia masoko mengine kwa sababu wanakijiji pendelea kwenda kununua masoko mengine pia. Lakini alimuonya kwamba sehemu zingine kupata fedha ni kidogo sana. Baada ya wiki mbili bwana Emmanuel akafanya maamuzi ya kwenda soko jingine. Alipofika hiyo siku ya kwanza, alibahatika kukutana na wadada wawili ambao walikuwa wamemaliza kununua vitu vyao.
Hivyo akawafuata kwa ajili ya kuwapa huduma ya kubeba mizigo yao. Mmoja alikuwa anaitwa Sofia na mwingine alikuwa anaitwa Glory. Lakini Sofia alikuwa ni mkali na mkorofi sana. Lakini Glory alikuwa ni mkarimu, mnyenyekevu na mpole. Walimkubalia Bwana Emmanuel kubeba mizigo yao, lakini njiani Sofia alikuwa mkali sana na alimtaka Bwana Emmanuel ahakikishe hakuna mzigo hata mmoja unaoanguka. Japo Gloria alionyesha ukarimu na upendo kwa Bwana Emmanuel, alimwambia kwa utaratibu kwamba njia tunaoenda nyumbani kwetu sio nzuri. Hivyo kuwa mwangalifu. Ulipofika nyumbani, Sofia alimwachia Glory kazi zote za kuingiza mizigo ndani. Lakini Bwana Emmanuel ilibidi amsaidie Glory kazi zote zile. Kisha baadaye akamuuliza, "Kwa nini dada yako anakufanyia hivi? Anashindwa kukusaidia kufanya hii kazi?" Glory alisema kwamba yule ni dada yangu. Hivyo lazima nimsaidie kazi zote hapa nyumbani. Waliendelea kupiga stori kadhaa za hapa na pale wakati wakisubiria maokoto. Lakini sasa Sofia alivyotoka alitupa hela kama amemtupia ombaomba na kisha kuingia ndani. Glory alimwomba Emmanuel msamaha kwa dharau zilizofanywa na dada mtu. Lakini ndani ya mazungumzo ambao walizungumza, Bwana Emmanuel aligundua kwamba Glory ni mtoto yatima. Alimpoteza mama yake akiwa mdogo sana. Kisha baba yake akamuoa mwanamke mwingine ambaye ndiye mama yake na Sofia. Lakini kwa bahati mbaya mshua alifariki na kumwacha mikononi mwa mama wa kambo ambaye anaitwa Zuhula. Glory alikuwa anafanya kazi kama mtumwa. Alikuwa akiambiwa afanye kazi zote na mama yake Zuhula alikuwa ni mkali sana. Kwa sababu alikuwa hana pa kwenda, ilibidi avumilie kuishi maisha ya pale nyumbani. Ingawa Sofia alikuwa mzuri sana, Bwana Emmanuel alikuwa amesha fall in love na bibie Glory. Aya bwana, kesho yake Bwana Emmanuel ikabidi amuulize bibie mke wa dereva. Alihitaji kujua habari kuhusu binti Glory. Kwa kuwa kijiji kilikuwa kidogo, haikuwa ngumu kwa mke wa dereva kumfahamu Glory. Alimwambia kwamba Glory ni msichana mzuri sana. Pia hapa kijijini kila mtu anampenda kutokana na tabia yake ya ukarimu. Bwana Emmanuel akauliza, kama ni msichana mzuri na kila mtu anampenda, kwa nini bado hajaolewa? Alimwambia kwamba wapo wanaume ambao walitamani kuja kumuoa binti Glory. Lakini mama yake Zuhura alikuwa na roho mbaya sana. Akija mwanaume tajiri kumuoa Glory, Zuhura huwa anasisitiza amuoe binti yake Sofia. Zuhura huwa anaongea maneno mabaya kumuhusu Glory ili mradi tu mchumba abadilishe mawazo na kumchagua Sofia. Bwana Emmanuel alivyosikia haya alihuzunika sana, kisha akazamilia kumuoa Glory. Kesho yake alienda na mkokoteni wake sokoni kwa ajili ya shughuli za hapa na pale. Lakini ilipita takribani wiki bila kumuona Glory. Siku moja Glory alikuja sokoni peke yake. Lakini leo Glory alisema kwamba sina fedha za kukulipa unisaidie kubeba mizigo. Lakini Bwana Emmanuel alisema kwamba nitafanya hivyo bure kabisa. Basi bwana, wakazunguka sokoni na kununua bidhaa kadhaa. Hivyo wakati wa kurudi walipiga stori nyingi sana. Lakini walipofika karibu na nyumbani, hawakutaka kufika kabisa nyumbani kwa sababu hawakutaka mama wa kambo ajue kwamba Glory huwa anakuja na Bwana Emmanuel mpaka nyumbani. Ilikuwa ni kama desturi, kila siku walikuwa wanakutana sokoni, wanapiga stori, kisha Bwana Emmanuel anamrudisha Glory mpaka nyumbani. Hali hii iliendelea kwa muda wa miezi mitatu hivi. Sasa bwana, Zuhura mama wa kambo wa Glory akagundua kwamba mbona kama Glory huwa anatumia muda mrefu sana sokoni. Hivyo akamtuma Sofia kwenda kumchunguza. Siku moja, Sofia katika kufuatilia alimuona Emmanuel akiwa na Glory wakiwa sokoni wakipiga story kwa furaha sana. Wakati wanarudi nyumbani, leo Bwana Emmanuel akaamua tupie swaga kwa mtoto mzuri. Alimwambia kwamba ni kwa muda mrefu sana nimeweza kuvumilia jambo hili. Ninahisi msukumo ndani ya moyo wangu. Msukumo mkubwa sana juu yako. Glory, moyo wangu umekuchagua wewe, natamani uwe mke wangu. Nakupenda sana.
Lakini Glory alishtuka na kumwambia kwamba unifahamu mimi. Emmanuel akamwambia ninakufahamu sana Glory. Lakini Glory akasema, wewe ni kijana mzuri sana. Ni kweli unaweza ukanioa. Lakini ninachohofia, mama yangu ni ngumu sana kukubalia. Bwana Emmanuel akamwambia, as long as unanipenda, hayo mengine mimi nitashughulikia. Niamini mimi. Wewe kama unahisi kama mimi ninavyohisi, na kuomba unikubalie, tafadhali usiseme hapana. Basi bwana, Glory alimkubalia bwana Emmanuel, lakini alishindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini kwamba atashughulikia swala la bibi mkubwa. Basi bwana, walikumbatiana bonge la kumbato, kumbato la kimapenzi, la kimahaba. Lakini walikuwa hawajui kwamba Sofia yupo nyuma yao anawafuatilia. Sofia alivyokuwa mbea, akapeleka mbea wote kwa bibi mkubwa. Bwana Emmanuel aliendelea kumshawishi Glory kuwa anahitaji kumuoa. Hivyo anaomba ampeleke nyumbani kwao. Haya bwana, Glory alikubali kumpeleka Emmanuel nyumbani kwao. Walipofika, walimkuta Zuhura akiwasubiri kwa jaziba mlangoni. Kwanza alimchapa kofi Glory. Kitendo hichi kilimkwaza sana bwana Emmanuel. Kisha akamwambia Zuhura, ninampenda sana binti yako Glory, pia nahitaji nimuoe. Zuhura alicheka kicheko kimoja cha zalao sana. Kisha akamtizama juu chini akamwambia kwamba, yani we maskini umeshindwa kujitunza we mwenyewe, utaweza kumtunza binti yangu? Bwana Emmanuel akasema kwamba, ninaomba kuuliza swali, kwani nahitaji nifanye nini ili niweze kumuoa Glory? Zuhura akajibu, ningekupa tu bure kwa sababu hana umuhimu kwangu, lakini kutokana na mila na desturi zetu ni lazima utoe mahari. Basi naomba uniambie ni vitu gani unahitaji ili niweze kumuoa binti yako Glory, hivyo nitavileta ndani ya wiki moja. Bwana Emmanuel alijibu kwa ujasiri. Zuhura alikasirishwa na ujasiri wa bwana Emmanuel. Kisha akaingia ndani na kuandika orodha kubwa, yani kwa kukomoa. Alivyorudi akaitupa ile karatasi kwa bwana Emmanuel. Kwa bahati mbaya ikapelekwa na upepo ikamwangukia ndugu Glory. Glory akaichukua kisha akaisoma. Alihamaki kuona bei ni kubwa sana. Lakini Emmanuel akaichukua kisha akaitizama. Baada ya kuisoma akamwambia Bizuhura kuwa atakuwepo hapo baada ya wiki moja. Bizuhura alicheka sana kwa sababu aliamini kwamba bwana Emmanuel msukuma mikokoteni wa mtaani asingeweza kutafuta zile fedha. Lakini pia kama angetaka kutafuta zile fedha ingemgharimu kufanya kazi kila sekunde ya maisha yake na asingeweza kufanikiwa. Hivyo alicheka kwa kukebehi. Bwana Emmanuel alirudi nyumbani kwa dereva siku hiyo hiyo mchana. Kisha akamuomba dereva ampeleke Karoleni muda huo. Dereva alishangazwa na ile kauli, lakini ilibidi akubali bila kupinga. Walipofika stendi ambako walikukutana, bwana Emmanuel alimwambia, naomba unipeleke kwenye moja kati ya kampuni kubwa sana hapo Karoleni. Hapa ni kama unazungumzia Baresa Limited Group. Dereva akamwambia, una uhakika kwamba utaruhusiwa kuingia hapo? Maana hiyo ni kampuni kubwa sana na mtu kama wewe ni ngumu sana kuhusi. Wewe usiwaze. Kikubwa mimi nitakulipa, wewe nifikishe mahali pale. Bwana Emmanuel alijibu. Dereva bila kusita akampeleka mpaka hapo kwenye hiyo kampuni. Walipofika, walinzi walimkimbilia bwana Emmanuel na kumpokea begi lake. Dereva alibaki tu kushangaa. Bwana Emmanuel akamwambia walinzi wamlipe dereva. Walimpatia fedha nyingi sana kwenye kifurushi ambacho ni zaidi ya pesa ambayo walikubaliana. Kisha akaingia ndani na kumwaga bwana dereva na kumwambia kuwa watawasiliana. Bwana Emmanuel alienda moja kwa moja kwenye ofisi ya mshua. Kisha akamwambia kwamba amefanikiwa kupata binti mrembo ambaye atakayemuoa. Muda huo huo, bibi mkubwa naye akawa anaingia akiwa ameongozana na binti mmoja hivi mrembo. Ikabidi wakae kitako. Baba na mama, najua mlinipa muda mrefu wa kwenda kutafuta mwanamke. Hivyo nimefanikiwa kumpata mwanamke ambaye atanifaa kumuoa.
Emmanuel na baba yake walikuwa na furaha sana, lakini bi mkubwa alionyesha kuwa hana furaha. Bidada ambaye alifuatana na mama yake Emmanuel alivyosikia zile habari aliondoka kwa haraka sana pale ofisini. Kisha mama yake Emmanuel akamfuata kwa nyuma. Bwana Emmanuel hakuelewa kilichokuwa kinaendelea, lakini mshua alimwelezea kuwa mama yake alikuwa tayari alishaandaa mwanamke ambaye alitamani Emmanuel amuoe kabla hata bwana Emmanuel kwenda kijijini kutafuta mwanamke. Lakini mwisho wa siku wazazi wa Emmanuel walibariki ile ndoa, kisha wakamkubalia amuoe huyo mwanamke. Basi bwana Emmanuel alirudi kijijini akiwa na msafara mrefu wa magari, pamoja na gari ambayo ilikuwa imebeba vitu vyote ambavyo Zuhura alivyorozesha kwenye karatasi. Walipofika nyumbani kwa dereva, dereva hakuamini alichokiona mbele yake. Walistaajabu kuona magari ya kifahari. Bwana Emmanuel alimzawadia dereva gari, kisha akampa fedha nyingi sana. Ama kweli asefaa kafaa, mtu sio nyao. Baada ya kumalizana na dereva, safari ilifungwa kuelekea nyumbani kwa kina Glory. Sofia na dada yake Glory walishangazwa sana kumuona bwana Emmanuel akiwa mnadhifu, amependeza, akiwa katika muonekano ambao hawakuwahi kufikiria. Ilipaki gari aina ya Kenta nyumbani kwao, kisha washikaji wakaanza kushusha vitu ambavyo Zuhura aliviandika kwenye karatasi. Zuhura alibaki amekenua tu, anashangaa. Glory naye alishangazwa na muonekano mpya bwana Emmanuel. Alikasirika kwa nini bwana Emmanuel alificha uhalisia wake. Lakini bwana Emmanuel alimfuata kisha na kumuomba msamaha. Alimwelezea sababu kwa nini alifanya vile. Glory alimsamehe bwana Emmanuel kisha wakakumbatiana kwa upendo. Wakati wanaondoka, Sofia naye akataka kujifanya ni mtu mwema kwa bwana Emmanuel. Shenzi. Bwana Emmanuel alimpuuza na kuondoka. Walipofika Karoleni, bwana Emmanuel alimpeleka Glory kwenye moja kati ya saluni kubwa sana. Walimpamba akawa amepambika, akawa binti mzuri sana. Alionekana mrembo kuliko Sofia, hata yule binti ambaye bibi mkubwa alimchagulia bwana Emmanuel. Safari kuelekea nyumbani kwao ikaanza. Walipofika, bwana Emmanuel alimtambulisha Glory kwa wazazi wake. Babake Emmanuel alimkumbatia Glory na kumkubali kuwa mke wake, wakati mama yake alimpokea na kuheshimu mawazo ya mwanaye. Baada ya muda mfupi kupita, walifanya bongi moja la harusi kuwahi kutokea mjini Karoleni. Ilikuwa ni moja kati ya harusi ambayo ilitrendi sana mjini Karoleni. Kila mtu alizungumzia katika namna tofauti tofauti. Walifurahia sana maisha yao. Mwisho wa hadithi hii ndio mwanzo wa burudani kubwa katika ulimwengu wa Munich Speak Entertainment. Hivyo, usikubali kuwa wa mwisho kupata burudani zetu. Subscribe channel yetu, kisha washa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata burudani hizi. Story hii nimeitunga dedicated kwa watu ambao ninawapenda sana kwenye maisha yangu. Katika hiki kipindi kigumu wanachokipitia, natamani ikawe burudani kwao, waweze kusahau yaliyopita kisha wagange yajayo. Watu hawa si wengine, ni Happy Makundi pamoja na Glory Makundi, nawapenda sana. Bila kumsahau dada yangu kipenzi Scholastica Mahongo, Mungu akulinde wewe na familia yako, awatie nguvu kipindi hichi kigumu cha msiba. Poleni sana sana sana. Lakini pia nimewalenga wadau wote wa Munich Speak, ndugu, marafiki na jamaa, pamoja na wateja wetu wote ambao walikuwa wanatusupport kuanzia tulipoanza tukiwa na ofisi kule Mbeya na pia kwa sasa tulipo Dar es Salaam. Asanteni sana. Mimi sina neno jingine zaidi ya kusema nawapenda sana.
Naitwa OG Munix. Bye bye.